Haya, andika mimi Purity Makena Mwiti nakubaliana na mfanyikazi wangu Trufena Matalanga Mutobero. Nitawacha kumtesa kwa nyumba sana sana sekta ya chakula. Unataka kusema sikupati yangi chakula? Makena, tafadhali tusibebane ujinga. Hata unajua zile mara nimelala njaa ni mingi sana kuliko zile nimekula kwa hii nyumba. Tuendelee. Nimekubali kwamba sitamfuta kazi bila sababu mzuri kwa kipindi cha miaka mbili. Na ile mshahara nilikuwa namlipa kitambo ya 6000 nitaendelea kumlipa. Nikijaribu kukeuka makubaliano haya, naomba serikali nichukulie hatua kali sana ili iwe funzo kwangu. Ee Mungu nisaidie. Na unisaidie niwachane na wanaume wenyewe. Mungu mbaya. Hiyo nayo siandiki. Umesema aje babako hii simu nitumie hizi message. Sawa, andika. Haya. Sign hapa chini. Mhm. Paka wino kwa hii kidole, usindilie hapa kando hii signature. Si nimesign. Inaweza kuwa umeweka signature ya boyfriend wako. Very good. Hey! Kazi kuisha. Hiyo ndio inaitwa kushika ngombe kwa pembe. Hii ngombe inafikiri tunaweza mimi? Hainijui vizuri. Sasa ndatoa copy 3. Moja yako, moja yangu na moja nitaweka just in case yangu ipotee. Tupe vitu zangu sasa. Asante sana kuniongeza mshahara. Mungu akubariki. Ala, Pt2. Umeamua kunyenyea watu stima? Hapana, kuna kitu najaribu. Kitu kama gani? Utajua tu, usikonde. Ah, pole, nilikuwa nimesahau ushakonda. Yaani hiyo matusi uonagi imezeeka. Utangangana nayo mpaka lini? Wewe wacha mambo yako bwana. Hebu nipatie kwanza uondo. Yaani ulimalizana na wafanyikazi ukamoni watusi wao. Congratulations. Wow. Huko ni shida tupo. Huko sirudi. Wewe shitakani. Na vile unaokelea kwa pesa hivi. Kwa chua vile mina tamani kamama. Hati pesa. Wee, huko ni shida tupu. Mtu wana shida amekuforo kama ya ni Twitter. Shida iko wapi? Mimi nikiangukia kamama kama huyo karembo. Hata akinifunga pingu ni sawa. Kwa hivyo hata unatafuta kamama? Nikipata, haya neza pita naye kama ile karimoshi hata ndora. Haya, nimekuachia. Chukua huyo. Huko sirudi. Unakataa investment. Aya. Utakuja kuniambia. Sawa, endelea na unyonyi. Ala, msichana. Sinadhani nilikwambia urudi ushagoka lime zambarao. Nilirudi juzi. Naishi kwa aunti yangu pale kwa kona. Na huku unafanya nini? Ama ni njuguna wangu unanyemelea? Hapana, hata niwe nilikuwa nimekuja kuona. Mimi? Mimi? Unanitafutia nini? Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Kuhusu nini? Njuguna wako. Njuguna wangu amefanya nini? Kama anakusumbua roho, itabidi utoe hiyo roho uweke spare kwa sababu usimwachilie kwa urahisi. Huyu akajua njuguna wako box yangu, anaweza enda ajifungie kwa fridge. Hata si mimi. Kuna mtu anamwandama. Nani anamwandama? Huyo boss wa Turu. Hakutaki mazuri. Yaani ukijua zile vitu anafanyia njuguna wako. Anamfanyia nini? Anamtumia messages chafu chafu. Kwanza ukiona ile picha alimtumia juzi. Hapa nilijua kuna kitu. Usiniambie alimtumia picha ngozi tupu. Alikuwa na nguo, lakini sasa hazikuwa kwa mwili. Zilikuwa hapo kando. Uko serious? Hata kama unipendi Awiti, haimaanishi mimi si best yako. Siwezi kubali mtu akubebe ufala. Njuguna alisema aje? Sasa hapo ndo mambo iliharibika. Mimi alisema amtaki. Alimpiga. Wali alimpiga njuguna sasa hiyo zitembea vizuri. Hati nini? Walaloma, yeah. Amenipigia kaimati yangu. Iyo ngeri amenipigia kaimati yangu. Sasa hivi amegeuka amekuwa pancake. Yaani mtu anatoka kwake anakuja kukojolea kwangu. Kwanza kwa boyfriend yangu. Hiyo si ni kama kuenda status alafu unapata uhuru amekaa kwa sitting room anaona ile kipindi cha wasichana wa Kawangware. Unampita unaenda bedroom unapata first lady Margaret. Unamchapa coffee. Alafu unatoka. Unakutana na uhuru unachukua TV yake na unaishia. Msichana yangu, asante. Asante sana kwa kunichanua. Mtoto yake kuchokoza hii area. Kwa hiyo uniambie. Kutoka leo, when right man wangu, when right guy? Yote.
Wacha nikapige tizi na hiyo ngeri nakuja. Hala, wewe. Unafanya nini hapa? Unauliza kama nani? Nashangaa kuona na ngozi na likumwagilia siafu. Lakini turu. Michezo zingine zinaweza fanya upeleke mtu kwa kaburi. Na si uende, angalau hata ndapata excuse ya kula kwa matanga yako. Yaani uwezi lia matanga ya ex-boyfriend wako? Nilia saa ngapi na nitakuwa busy jikoni nikiraona majogo? Mungu anakuona. Nani amesema Mungu ni kipofu? Hizi vitu zote unanifanyia atanilipishia. Wewe unaongea kama mbaya hujanifanyia kitu, si ndio? Ulifanya kasumwa ndani miezi sita. Miezi sita. Si ni ukumbavu wako ndio ulikupeleka ndani? Eh, hata ukumbavu wako ndio ulifanya kwa kumwagilia siafu. Mimi sitabishana na mjinga. Mjinga ni wewe na hiyo kofia yako. Nisienda! Hey! Angalia wazimu. Wewe ndio unajifanya mwanamke zaidi kutuliko, si ndio? Nini mbaya na wewe? Hebu leta vitu zangu. Vitu zako utaki ziguzwe lakini uwezi toa hizi mkono zako kwa wanaume wa watu. Simu yenyewe unatumia kutumia watu na picha nyeti? Tafadhali leta simu yangu. Usijaribu. Nitakung'oa hiyo kitu na nikuume na hizo meno zako. Unasikia? Sikiza na unisikize kwa makini. Nikajapata umeekelea ndukuni hiyo mkono yako chafu. Nitang'oa na nikupige nao mpaka next week. Nonsense. Turu na jua unakuanga my first love. Sionangi vizuri tukikorofishana hivyo. Unajua ile madharau unanionyeshanga ninafanyanga tunakorozana kila wakati. Haki ni muomba msamaha. Nasema pole. Na kwa nini unanyenyekea hivyo? Nimeone mchezo mimi siwezani. Mtu akompaka na wakati ya kukotesha hapo. Si mtu anaweza kumaliza. Na si uongo. Mimi naweza kufanya kitu mbaya sana. Hiyo story imeishia hapo. Sitaki hata kuimagine. Na. Unafanya nini na waza steam? Hii, nilikuwa na repair hii kiti yenyu. Sikuizi umekuwa mtu wa chuma? Ah, unajua nilisomanga college, so hii kiti yenyu ilikuwa inajipang sana. So nimejaribu nimepunguza hiyo force. Lakini bado naona tu iko the same. Uko sure? Hebu ingia ndani, ni connect tu ma vitu hapa, usishikilie mpaka salile ndakwambia ndio ufungue. Sawa. Muharakishi. Sawa. Nifungue. Ah, usifungue. Fungua sasa. Masiafu!